Hello na karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike, na leo tunakwenda kuendelea na part 2 ya utengenezaji wa drill bit, isipokuwa leo tunakwenda kufanya mixing. So bila kuzungumza maneno mengi, karibu. Sasa kama ilivyo ada, inatupasa kuroute vitu vyetu vyote viende katika mixer. Kwa hiyo utakuja hapa, alafu nitaenda katika unsorted, and then nitaselect vitu vyote, nitaenda katika mixer, nitaviroute kuanzia insert number 1 na kuendelea. Kwa tunaanza na kiki letu, ambalo nitarudi hapa katika step sequence, alafu nitaongeza sauti iende mpaka mpaka hapo, and then narudi katika mixer, alafu tuweke EQ. Alafu compressor nataka niongeze punch, japokuwa punch ipo, lakini nataka niongeze tena punch zaidi. So let me go for drums. Okay, ngoja na yenyewe ipate EQ. Kumbe nilikuwa na deal na hi-hat bwana. No, hi-hat ilikuwa ndo hii. Sawa, sijakosea. Ngoja ni stereoize au nifanyie stereo shaping. Nataka iwe na delay fulani hivi, so nitakuja katika delay 3, alafu hapo tuweke EQ.
Okay, hebu ngoja niweke fruit wave shaper hii hapa. Hapa nataka huyu jamaa apate EQ. Baada ya hapa, ngoja tumpatie reverb. Sasa huyu anatakiwa apate delay na reverb ya kutosha.
Kwa hiyo kwanza ngoja tumpe compressor. Nataka vintage. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, kusubscribe bila kusahau kutana on post notification ili wewe wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini kwa wewe ambao unahitaji samples, unahitaji plugins, basi namba zipo katika screen hapo, unaweza ukanitafuta. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa unataka kushow love au kushow support, basi unaweza kaniandikia comment hapo chini. Vile vile unaweza ukasubscribe kama hujasubscribe ili channel yetu izidi kukua na kuwafikia watu wengi zaidi. So mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike. Kwa heri.